Good. Ni kwa sababu ya three incidences. Leo tuko mwezi wa pili. Kutoka Januari mpaka mwezi wa pili tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? 28. Vijana wa sita wamejiua kutoka hapa Githiga ward. Six young men have committed suicide. Na hiyo kujiua inaletwa na shida ya akili ambayo inaletwa na uvutaji wa dawa za kulevya ikiwemo bangi. Depression ambayo inaletwa na utumizi wa hizo madawa za kulevya. Mimi nimezika vijana. The last incident that made me almost cry. OCS Githiga unajua hiyo maneno. Iko mtoto alijiua pale Githiga, pale chini. Akajihang. Alipotolewa pale kwa ikile kitama yake. Kwa mfuko alikuwa na bangi. Alitolewa akiwa na bangi kwa mfuko. Na akaandika note, akasema, wale ambao mnaniuzia bangi, mumeniua. Hata kama hamukuja kunidunga, mumenimaliza. As a mother, niko na uchungu. Kama kiongozi, niko na uchungu. You can imagine mama mwenye huyu mtoto. Alisikia vipi? Kuzika mtoto wako ambao umezaa kutoka tumbo lako. Kuzika mtoto wako ambao umengangania, ukapeleka shule, akafika form 4. Na unamuzika kwa sababu ya kazi ya pombe na dawa za kulevya. Nina uchungu kama mama. Nina uchungu kama kiongozi. Mama Rigathi Gachagua amechukua kazi ya boy child. Juzi ametuita kwake nyumbani sisi wa mama wa jumbe. Akalia machozi hivi akituelezea kwamba saa hii for the last 6 months, miezi sita imepita. Mount Kenya region, tumepoteza almost 2 million young boys. Tunalia, tunahuzuni. Tulikosea nani jamii? Very high. Si kwa sababu hawa watoto hawataki watoto wao, wazazi hawataki watoto wao wasome. Ni kwa sababu ya dawa za kulevya. As a country, as a region, we must make a decision. What will we tell our maker, our God? Tulifanya nini? Sisi kama wazazi. Hakuna mwanasiasa anatoboa akiongea maneno ya drugs na pombe. Ni heri siasa iishe kwangu. Lakini, I want to be one of those that will be counted that Wamuchomba tried. Wamuchomba alijaribu.